السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. Respected brothers and sisters, ndugu wapenzi watukufu, leo tuko katika day 5 ya intermediary course program ya Qur'ani. Ndani ya siku 30 utakuwa umekwisha jifunza Qur'ani yako vizuri. Naomba tuende pamoja. Mara ya mwanzo kabisa tulianza zile herufi za Kiarabu kuweza kuzitamka vizuri kwa kufuata utaratibu wa kitabu chetu cha Kaida Nurania. Kama hauna, niambie ni kutumia soft copy, hard copy. Tunauza shilingi 1500. Moja kwa moja unaweza kututafuta kwa hiyo namba ya WhatsApp 0673 61 57 84. Chini hapo katika details utaiona. Ni jambo moja zuri sana la kupata fursa kama hii adhimu kuendelea kupeana faida kama hivi. Tukaja tukaangalia natural mad al asl, alafu baada hapo tukaangalia ile temporary mad, ile secondary mad ambayo ni mad muttasil na mad munfasil. Tukatoka tukaingia katika mad al lazm, mad asilla, mad asilla, alafu tukaingia mad al lazm, na leo tunaangalia al-mad al-aridh lis-sukun, mad al-aridh lis-sukun, ambao na yenyewe inahesabika kama ni temporary mad, yani mad ambayo inahesabika kwa dharura, tunaitumia kwa dharura inapotokea. Kwa hiyo hii hukumu yake kama ulivyoona hapo, you extend for 2 harakats au haraka 4 au haraka 6, haraka 2 au haraka 4 au haraka 6, sawa eh? Lakini sharti lake ni kwamba ukianza kwa haraka mbili, basi mpaka mwisho uendelee kwa kusoma kwa haraka mbili hizo aya utakazokuwa unasoma. Nadhani nitaonesha katika hiyo slide itakayofuatia hapo. Kwa hiyo utakuta sentensi ya Kiarabu mwisho inaishia hapo kama tulivyoandika stop, alafu ile herufi ya mwisho, ile last letter, ile herufi ya mwisho utakuta ina temporary sukun, ina sakin ya dharura. Aidha usimame kwa kuishia na sukun, au ne uvute kwa haraka mbili ile herufi ya nyuma yake. Yaani ile kama utasimama kwa sukun, hiyo herufi ya mwisho utaisoma kwa sakin, hiyo herufi ya nyuma yake utatumia hukumu ya nini? Temporary mad, ambao utavuta aidha kwa haraka mbili. Mad zetu ni zile zile wau, alif na ya, zile za natural mad, zile wau, alif na ya, ambapo wenyewe utavuta kwa haraka mbili. Kama utavuta kwa haraka mbili, manake zote zitakazofuatia itatakiwa uvute kwa haraka mbili. Kama unaona hapo, hii miongoni mwa masharti yake, inatakiwa you have to be consistent. Inatakiwa kama unaanza kuvuta kwa haraka mbili, basi uvute kwa haraka mbili mpaka mwisho. Nimezungushia hapo ulipoona haraka mbili, haraka 4, haraka 6. Maanake ukianza kuvuta kwa haraka mbili, basi kuanzia mwanzo mpaka aya zinazofuatia zote utavuta kwa haraka mbili. Kama ukianza kuvuta kwa haraka 4, basi kuanzia hapo na kwenda mbele utavuta kwa haraka 4. Naona eh? Kwa hiyo hebu tuangalie mfano. Baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, suratul mu'minun. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا نعم بقى مشو تكفو اندليا كسوما. Kwa hiyo hapa utakuta mwisho kuna hizo nun, sawa, kwa sababu tunasimama tutazishia na sakin. Qad aflaha almu'minun, nyuma yake utakuta hapo kuna nun, alafu ina nini? Ina wawu, mu'minun bamma, alafu kuna wawu. Hiyo ni nini? Hiyo natural mad. Kwa tutatumia hukumu ya natural mad ya kuvuta haraka mbili, qad aflaha almu'minun. Lakini kwa sababu kuna hii nun ambayo ina sakine ya temporary, yani tutaruhusiwa kusimama hapa. Tukisimama tutaweka kama sakina, ingawa juu kuna fatha pale, tutaweka nini? Sakina.
Kwa hiyo kama tunasimama tutasoma qad aflahal mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Sawa? Huko nimevuta haraka mbili na hapa navuta haraka mbili. Itakaofuatia hivyo hivyo walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun. Sawa? Hivyo. Sasa endapo nitaamua kunyosha sentensi yangu, maana kama nikiamua kwa haraka mbili nitanyosha hivi. Qad aflaha al-mu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun. Sawa? Au kama nitavuta kwa haraka nne sasa. Qad aflaha al-mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum liz-zakati fa'ilun والذين هم لفروجهم حافظون. Naona hivyo. Au utaweza kuvuta kwa haraka sita kama ambavyo unavyokwenda. Haraka sita tumesema ni 3 seconds, sekunde 3. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Sasa twende kwenye mifano, tutapitia katika surati An-Nisa, unaweza kusoma aya 44 mpaka 47. Sehemu ambapo nilipoweka kiarama hicho kama cha orange, maana yake hapo nitasimama, alafu mbele nitakuja nitaonesha, unaona eh, hapo kama sehemu ambazo nitasimama zina hukumu hizo za nini, hukumu hii ya nani, almad al-arid lisukun, unaona eh, nitasimama au nitanyosha kwa haraka mbili au haraka nne au haraka sita. Kwa hiyo namna kama nitasimama, maana yake kama pale kwenye hiyo ta fatha alif ta, hiyo ni nini, natural mad. Lakini mbele yake kuna ba kasra. Naona? B. Kwa hiyo hiyo maana kama nitasimama nitaishia kitabe. Kama nitanyoosha maana kitabi yashtaruna, huko naendelea namna kama hivyo. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo hukumu yetu hapo, utakuta na kwenyewe kuna wau, lakini hii wau nilotumia njano ni maana kama nitanyosha na sentensi. Kwa sehemu utakapoona njano, maana yake kama nitanyosha na sentensi. Sehemu utakapokuta orange, maana yake kama nitatumia hukumu kufanya kusimama kwanza. A'udhu billahi minashaitanir rajim. Alam tara ila alladhina utu nasiban minal kitabi أوتوا نصيبا من الذين الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل. صح؟ هذا تقومون. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل. وكما نتأمل كنت أقوى حركة الناس. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل. نظن تكوى أمونا بزوري نمنا كنا حركة مبيلي أو نن أو حركة ستة نمنا كما يو. ويو هيفي ديو أمبابيو ينبقوا هيو hukumu yetu. Nadhani utaendelea hapo. Minal ladhina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadhihi wa yaquluna sami'na wa asayna. Naona? Hapo nimesimama wa yaqulun. Kwa hiyo hii sitasema wa yaquluna kwa sababu nimesimama, ndio maana nikasema wa yaqulun. Alafu nitakuja nitaendelea. Wayakuluna, unaona? Wayakuluna sami'na. Kwa hiyo utavuta kwa hiyo haraka mbili na mfano wake.